Wabunge wenu wote wanashirikiana pamoja na serikali yangu, tupeleke mambo ya wananchi, tuweke kipao mbele na tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Mimi nataka niwahakikishie tutafanya kazi kwa pamoja kama viongozi. Sisi wote tutaungana, tuondoe ubinafsi, tuondoe mambo yale yanatutenganisha, tuweke umoja na tuhakikisha kwamba mpango wetu wa kupeleka taifa la Kenya mbele inaendelea.